Tanga ati anasema hapa Kibera si nyumbani kwa Raila. Simlisikia? Nataka niwaambie na wasikie vizuri sana, raundi hii watembee, watambae, wapepee, wafanye nini, watoe pesa, kura ni kwa ODM. Sili kweli? Mwaka uliopita tulikuwa katika ule uwanja wa Kangethe, nikasema sisi kama jamii ya Wakikuyu tunampenda sana Raila Amolo Odinga. Sili kweli? Sili kweli? Sasa hesabu imeingia, ijaingia, nyumba imejaa, ijajaa. Sasa leo tumekuja kufanya declaration, sili kweli? Na sisi unajua baba amesema BBI inakuja. Mimi kama jenerali wa mzee na vijana wote hapa Kibera, tukue front line, tubadilishe maisha ya Wakenya. Lakini hapa Kibera mukitaka maendeleo yaendelee, musikubali huo uongozi wa conmanship. Simulione ile Katuna alipeleka starehe wakatuibia kura. Mnataka mletewe Katuna hapa? Hiyo tumesema hapa. Sasa tuondoe mkono tuwape leo. Wanaume, wanaume wale wako hapa, wanaume wewe, wanaume wewe, haya shikeni item na mwenue mkono, sema mimi mwana Kibera, mimi mwana Kibera, na hapa ya kwamba tarehe 7 mwezi ujao nitaamka asubuhi na mapema, nitaamsha bibi, niamshe ndugu, niamshe mpaka mpango wa kando, tukampigie Bernard Okoth Imran. Sili kweli? Asante. Kuna Waislamu hapa? Waislamu, assalamu alaikum. Takbir! Takbir! Tarehe 7 kura ni kwa Bernard Okoth Imran. Asanteni wana Kibera. Asante.